Hello, uko wapi? Ningetaka ukuje, Baba Gift, naongea na Baba Gift. Sasa ningetaka kuna kamuziko kako hapa, ningetaka ukuje uchukue. Aka siko mbali, wacha na kuja kuchukua kamuziko. Pastor Counselor amepigia nani? Amepigia Baba Gift. Baba Gift akaingia. Baba Gift mukarimu hana maneno. Baba Gift akaingia. Akauliza, "Haya kuna ni huyu mlikuwa mnaniitia?" Akasema, "Ni huyu." Sasa nilikuwa nataka tuongee maneno. Hata wajamaliza kama chakua, akasema, "Unaniacha kule nje. Mimi nikae kule nje nikichapo na baridi na hii joto ya Navupi ya Nairobi. Mimi nikiwa kule nje kumbe nyinyi mko hapa ndio mnafunga ati ma account zisifungulwe." Tukamuliza Kamacha, siunyamaze, siukuwe na heshima. Akasema, "Kwanza wewe Pastor Counselor, ni nini unasema? Abraham alikuwa na mabibi wangapi? Mimi nimetolewa dawali. Hakuna kitu mnaniambia. Mama Gift na huyu Baba Gift mnasema hapa waende wafungue account." Tukamwambia account haziwezi funguliwa, account zimeblokiwa, zitakaa hivyo. Account ni za watu wawili, Mama Gift na Baba Gift. Pale mzee naye anaulizwa, "Sasa Baba Gift unasema haji. Mimi kama kuna kitu tutaongea Pastor Counselor, ni sisi vile mimi nitakaa na hawa wanawake wangu wawili." Pastor Counselor akashindwa, "Wewe ni Mkristo? Wewe pia ni Mkristo? Sisi wote tuko under Bible." Tukawaambia Pastor Counselor wote wako under Bible. Under Bible. Kama chakasema wacha hata hivyo. Abraham alikuwa na bibi wangapi? Abraham tukamwambia, wacha tusiende kwa Abraham. Ama tuende kwa Moses. Ama tuende kwa Isaka. Sasa kama cha amesema, akaambia Pastor, "Unajua hata Mungu kwa ndio uko hapa, unataka pesa zifungwe, unataka account zinafunguliwa kwa sababu hata Mungu kwa tukiwa pamoja." Sasa ninyi mlikuwa tukichikanishwa, mlikuwa tukichikanishwa. Kama chama amesema ni watu hawakukua wakichikanishwa na Baba Zawadi. Kwa hivyo tunyamaze. Tukamwambia hapa hatutanyamaza. Kama cha ukae huko, you go you hustle like this woman. Wewe huko Mose naye anaulizwa, "Unataka sasa ile maneno nataka tuongee, nataka tueleane." Tukafikiria Baba Gift amerudi akili, amerudi ako sawa. Baba Gift anaangalia na ambia kama cha wewe nyamaza, anarudi huku kwingine. Baba Gift ni Mama Gift nyamaza, Mama Zawadi nyamaza. Tukamwambia, "Hii vita itakuwa too much Mose." Mzee anachanganyikiwa, maka anafanya hivi. Nikasema, "Baba Gift, wewe ndio ulijitafutia hii shida. Hii shida yote." So Baba Gift amesema account anataka zifunguliwe. Sasa anao jaribu kuambia Mama Gift, "Mama Gift, si wewe unyamaze tafadhali, at least mambo yaendelee." Kama cha anamwambia, "Wewe naona vile unafanya huko." Kama cha akona shida, kama cha just go and hustle. Wacha kushinda umekibizana na huu mzee kwa sababu tu unatuchokesha. Wewe ukae huko. Wewe nilikwambia kama cha, wewe ukae kule. Mama Gift ukimsikia unapiga sauti unaambia mzee, "Wacha twende tumenyenyekea pale kabisa kabisa kwa sababu business zikisimama, kila kitu sasa imesimama." Kama chama yeye anaona hakuna pesa, anauliza, "Guys, sasa ndio sababu anajifanya sasa ako na Baba Gift." Baba Gift, lakini kusema ukweli, amechanganyikiwa. Na si kuchanganyikiwa. I think once umekuwa na watu wawili in your life, ama watatu, even women, hata ukikuwa na mzee wako na urudi uende kwa mzee mwingine, wacha nikwambie, unasikianga hata kule ndio kuzuri kuliko hapa. Mpaka ukae najua Baba Gift ajakaa kwa nani? Ajakaa kwa Kamacha. Yaani ile tu anaendanga huko kwa Kamacha akiwa na pesa. Na of course Kamacha is there to wait for money. Kamacha anaenda anamudekeza. Baba Gift anachanganyikiwa, anajua basi yeye alifika. Lakini akirudi huko kwingine, nayo sasa kule naye sibembelezwi. Lakini kule ndio pesa iko. Mzee anasikia maneno inakuwa shida. Sasa once umeanza kukua na watu wawili anyway, hakuna utashindwa kubalance. Utashindwa kubalance, and that's why Baba Gift ako pale, yeye hajui, anaona account zifunguliwe. Mama Gift na yeye ziwe, "Hata mimi siwezi fungua hizo account, ziblokiwe, wacha basi tukae hivyo." Wacha tukae hivyo kwanza tuone. Na kama cha nakwambia, akiona hakuna pesa, mbona ataleta? Kama cha akikaa pale bila pesa, wacha ni
Amesema ya hakuna kitu ya nambu. Baba gift there anasema hakuna kitu. Kama wanachikanichwa wote wachikanichwa, account jichikanichwe zote tukwamba kuna kitu inachikanishwa. Hii pesa ni mama gift alitafuta na baba gift. So nyinyi muende kwamba ni kukawana mugoje hizo kesi zote. Kama chajue mahali anatoa pesa yake, waendelee huko na baba Zawadi agoje baba Zawadi. Halafu mama gift na baba gift kwanza wajipanga na pesa zao. So ila kakuata itakuwa ya baba gift sasa. Sababu hapa nilisema baba gift pia ako na right kwa zile pesa. Mukanichukia nikasema wacha ngoje ikue niliwasana na kuja na tumanguo. Eh? So my thing is this. Huyu baba gift aende hapa wagawane hilo vitu wako nayo kama kweli ana. Lakini mama gift jameni, boma yani umetengeneza hivi. Yani unataka kuniambuta iachilie tu iende na Kamacha. It is painful. Ni uchungu sana. Nakwambia nilikuwa nataka kucheka hii story inanishinda. Sasa Kamacha amesema kuje tuende tukapewe hii kitu. Yani mama gift anaangalia anasema baba gift umeanza kupewa hii. Tukamwambia huyu anarudi sasa after. Baba mama Zawadi ametoka nje akaenda akasema naacha nikwambie baba gift ukae hapo usikize vile maneno inaendelea na usikuje kama account hazijafunguliwa. Tukamwambia hizo account nazo hakuna. Imagine yani vitu hakuna. Mama gift achikilie kifungua na mna hiyo asema hakuna kitu anafungua account zikae na mna hiyo. Mama baba gift aende akajipanga huko na mama Zawadi kwanza hiyo pesa ikaage huko mpaka ile siku mama gift atasikia sasa ni anyway it's not even a laughing matter. Kitu by the iko na uchungu sana as in ni uchungu. Once umetest watu wawili hata wanaume mko hapa na mnaniele, once umeanza hapa na umeenda pale, wacha nikwambie kuna huku na umwa una umwa ile wanda sasa aliamba hii sasa ni spare. Wewe mama gift ukubali ni spare. Kuna mama gift hawezi kubali. Mama gift anaonekana ni mama mwerevu sana, anajielewa kweli, anataka kukaa na huyu mzee wake na I think hakukua amefikiria kuna wakati huyu mzee anaweza enda na ende kabisa na achukuliwe na mtu mwingine, you know, and but anaonekana anaweza mrudia mama gift, anaonekana anaweza rudiana na baba gift, aonekane akiwa na ile shida kubwa. Of course anasikia huyu mwanamke, lakini ajui sasa huyu mwanamke huyu naye mama Zawadi kama cha atatoka aje na kama cha is there to stay. Kama cha sioni akienda mahali, yeye amechikilia vile unachikia kichema tu chikanicho yako. See you on my next one. Wacheni tungoje, lakini sisi tuko saidia mama gift. Hakuna account inafunguliwa. Hakuna pesa ikae pale kwa sababu ni ya watu wawili na si ya watu watatu. Wangoje kakua takale baba gift atakuwa nako atoke ako ndo ataenda kupanga. Akituambia hapa ati yeye anajua kupanga, ati mwingine naye ndiye anajua kupanga. Hakuna kitu kama hiyo, usituletee wewe. Ala.